2022, mwaka huu mmoja tumpatie Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta nafasi ya kuwafanyia Wakenya kazi, ili tukienda huko mbele 2022, wale ambao watakuwa ushindi huko 2022 watakuwa wana build on what the President Uhuru Kenyatta has actually done, and we have no doubt in our mind that he has performed in the last 4 years. Kwa hayo mengi machache, sasa nataka nichukue nafasi hii niendelee mpatie microphone dakika moja anelele. Hiyo ni Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu. Anelele. Hena AIPCA Garisha ni mara ya 11,500. Makozi kwa wao. Very good. Hena mzuri. Owe top. George Gashagua. Mwana ya Bishop George Gashagua. Kuma Gashagua. Nere 13,000 shillings. The Kadauz's Prince Council, 15,000 shares. Mr. Kamau, do it. Kamau, thank you so much. Mr. Kamau, 5,000 shares. Asante sana. Sasa kuna gari ingine pia. KDD 284C. Wodoe, sitaki kusema imetolewa miguu haiko imetolewa. Lazima niwaambie hivyo. KDD 432G kindly. Wodoa gari. Sasa nataka nichukue nafasi hii. Nimwalike speaker wangu Yasin Muturi. Mnajua huyu? Huyu niwaeleze kwa kisheria, kama rais hayuko, kama naibu rais hayuko,